Wamama muko? Wazee muko? Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Alan Chesang. Mimi nimezaliwa hii mtaa. Na hapa Mheshimiwa Caleb, hii watu wanasema tu, lakini ni watu ya hasla. Hawa ni mahasla, si ni kweli? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Karibu bwana. Hapana. Wewe umepigia baba. Hapana. Haya vijana wewe. Vijana pawa. Wakati wa mikutano zenu utakuja hapo uongeleshe watu. Lakini leo tuko na wageni. Sawa? Hawa wageni ni wa